Unapowasili katika hili boma saa za kawaida, unakumbana na hali ya utulivu, labda kutokana na hali kuwa boma lenyewe liko nje ya mji wa Nyeri, takriban kilomita kama 8 hivi. Tunapowasili hapa mwendo wa saa 10 za jioni, mwenye boma Margaret Wanjiku anatukaribisha. Hii ni siku speciali kwake, kwani amepata soko la kupeleka kuku 300 jijini Nairobi. Usilolijua ni kuwa kuku hao wanafaa kupelekwa wakiwa tayari wamechinjwa. Lakini je, shughuli hii nzima ya kuchinja huanzia wapi? Kibe Njuguna anaeleza. Sasa unachemsha maji. Maji ikichemka unaenda unaua. Sasa unakuja unaziweka kwa maji. Ukimaliza kuweka kwa maji, unaziweka hapo juu, unatoanisha manyoa. Alafu unatoanisha hiyo makitu ya ndani. Sasa unarusha pale kwa tanki. Naoza sasa hiyo tanki ya kwanza, unakamulia hiyo ingine, sasa unaweka kwa karatasi. Kibe anatueleza kuwa amekuwa kwenye taaluma hii kwa zaidi ya miaka 8 sasa, na kwamba hii ni kazi anayoienzi sana. Kuna hali pahali nilikuwa nimeandikwa, sasa nilikuwa nasifuga, sasa nikachukulia hapo, sasa nikaacha hiyo kazi. Kibe akiwa kwenye kikundi na wenzake, wamezuru maeneo kadhaa ya nchi wakiwa kazini. Anaongeza kuwa hii ni kazi ambayo imemsitiri yeye pamoja na jamii yake, akiwa na uwezo wa kuwalisha na kuwashughulikia mahitaji yao yote pale nyumbani. Nafanya Nyeri, Murang'a, yani Mount Kenya hivi, Nairobi, Meru, Isiolo. Lakini siku kama hii ambayo Kibe ana kibarua cha kuchinja kuku hawa ambao ni kuku kama 300 hivi, atasaidiana na mwenzake Margaret Wanjiku ambaye ndiye mwenye kuku na pia amekuwa kwenye hii taaluma kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Japo wenyewe wanasema kuwa kwa sasa kazi imekuwa adimu mno. Kazi ni mzuri. Nikaonelea ni vizuri niwe na weka zangu, nafuga zangu, alafu naendelea tu na kazi. So ikikosekana mimi nabaki tu nyumbani na angalia zangu. Margaret alianza kushirikiana na kundi la Kibe baada ya kukosa ajira kwa kipindi kirefu. Nilianzia tu siku moja nilipokuwa nafanya kazi ya kulima, nikaulizia mtu mwingine kama tunaweza enda na yeye. So hiyo siku akaniambia nijitayarishe, tukaenda. Na huku taifa linapopambana na uhaba mkubwa wa ajira hasa miongoni mwa vijana, ombi limetolewa kwa vijana kukumbatia kazi za mkono bila kuegemea viwango vya masomo walivyonavyo. Clement Masombo, KTN News.